enough is enough. Watu wa Wasingishu, mukiona mafuta imepanda zaidi, endeni kwa barabara nyinyi wenyewe. Na ukiona ni ngumu, chukua bibi yako, mtoto wako na bwana yako, muandamane kwa nyumba, mupigane, mwenye atashinda awachie mwingine nyumba. Kwa sababu hii Kenya, sisi tukiongea hapa Jakaranda, mnasema Nuru Okanga ni mwendazimu, wana hao Moshi ni mwendazimu, sijui Kimbikimbi ni mwendazimu, sijui mjukuu Bunduki ni mwendazimu. Sasa mumeona wendazimu yetu imesaidia na inawasaidia, na tuliwaambia kama umechoka kukaa Kenya, hama, enda Tanzania. Na pia Suluhu, ukiona huko Mkikuyu, fukuza. Ukiona huko Munandi, fukuza. Ukiona Muluya, karibisha hey. Ukiona Januo, karibisha hey. Kwa sababu ya watu wanacheza na akili yetu. Tumesema baba Raila Amolo Odinga, nataka niambie mama yangu Aido Odinga, enda kwa soko, nunua simusimu, nunua njugu, nunua wimbi, nunua maragwe, nunua mena, nunua samaki, changanya, siaga unga, pigia baba uji polepole akikula. Hiyo ni uji kongu ambayo aezi zaeka haraka na aende haraka. Nikimalizia, niliona juzi.